huduma ndio hao waibaji hapa walikamatiwa nyimbo saa yako imefika masaa imefika kamatwa hey neema ndio hiyo kamatwa na neema neema ikukalie revival ndio hiyo kuna revival kuna revival kuna revival kuna revival ni power ni power ni power ni power ni power hey ni power waubiri wanaachiliwa waubiri ndio hao wale waubiri hapa walikuwa wanatabiri ndio hao waachiliwe waubiri wanafunguliwa mai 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 hey hiyo hizo zinaachiliwa wana biashara hapa wana biashara wana biashara wanaanza kuachiliwa wanaanza kuachiliwa wanaanza kuachiliwa wanaanza kuachiliwa wanaanza kuachiliwa wanaanza kuachiliwa hey ya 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 hey nabii wa Bwana anaachiliwa leo kile ambacho kinakalia kipawa ndio kinaondolewa chochote ambacho kinakalia kipawa wacha kitegetea wacha kitegetea hey wasemaji watu wa kuomba na lugha zingine maida sasa hey wanaachiliwa wanaachiliwa inaisi neema inaisi neema inaisi neema inaisi neema kile kimekalia kipawa kinaondolewa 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 achilia nabii wewe achilia nabii wa mataifa waachilia nabii waachilia nabii nabii aachiliwe nabii aachiliwe huyo nabii aachiliwe yeye aachiliwe nabii aachiliwe mtumishi wa Bwana waachilia injinia waachilia wewe waachilia kipawa kipawa inaachiliwa leo wanaokamata kipawa wanaokamata nyota wameshikwa tayari wameshikwa tayari yeye aachilia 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 achilia yeye aachilia maono yake achilia kipawa achilia kipawa hey ni moto tunawachoma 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 waliokamata kipawa wanaiachilia siku ya leo wanaiachilia siku ya leo wanaiachilia siku ya leo wa kuachilia wa kuachilia wa kuachilia wa kuachilia waliokamata kipawa waliokamata kipawa waanze kuona moto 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 waliokamata kipawa ndio hao tumewashika tumewakamata tumewakamata ni moto wachomeke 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 wateketee wateketee wa kuachilia wa kuachilia wa kuachilia wa kuachilia tunawachoma leo tunawachoma leo wakamataji wa nyota wanaona moto wanaona moto waungue na moto waungue na moto waungue na moto wakamataji wa vipawa waone moto hiyo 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 moto inawaka moto inawaka inawachoma achilia toa sumu toa sumu yote toa sumu toa sumu toa sumu kabisa toa toa sumu yote kilichomoleka kilichokula maisha yako kinaachilia leo kinaachilia leo kinaachilia leo kinachokula nyumba yako kinaachilia leo kinaachilia leo kinaachilia leo kinachokukula kinakuachilia leo kinakuachilia leo wanakuachilia wanakuachilia nyota waliiba nyota waliiba wanaiachilia tunawachoma mahali walipo ndio hao tumewakamata fire tunawachoma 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 waliokamata kipawa chako tunawakamata eh achilia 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 ona moto ona moto ona moto ona moto waachilia kipawa waachilia kipawa waachilia kipawa waachilia kipawa hawa ndio hiyo achilia kipawa waachilia kipawa eh achilia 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 kipawa chake achilia mara moja wategetewa waende wategetewa waende wategetewa waende waliokamata wewe tunawachoma leo leo ni leo hawakai kwa ama yako hawakai kwa ama yako tunawachomea hapa tunawachomea hapa tunawachomea hapa waachilia yeye waachilia yeye mara moja ona moto hiyo ona moto hiyo kula moto hapa kula moto hapa kula moto eh kula moto eh waachilia yeye waachilia yeye waachilia yeye waachilia yeye inaingia kwa anga inawakamata inawakamata wakamataji moto ndio hiyo moto ndio hiyo waachilia masomo waachilia wasomi waachilia yeye waachilia yeye waachilia yeye hiyo ni moto hiyo hiyo ni moto hiyo hiyo ni mwaki hiyo hiyo ni mwaki hiyo hiyo ni mwaki hiyo hiyo ni mwaki wewe una moto una moto wewe una moto mbwa mbwa na moto hiyo mbwa na moto hiyo mbwa na moto hiyo ni mwaki wewe tumegea hapo tumegea hapo utawaachilia yeye utawaachilia yeye utawaachilia yeye utawaachilia yeye utawaachilia yeye watakuachilia watakuachilia eh tumewakamata leo tumewakamata
hamkai, hamkai kwa mama yake. Wachilia kibao, wachilia kibao, wachilia kibao, wachilia kibao. Eh, utaendea hapa, utaendea hapa, utaendea hapa. Wachilia wewe, wachilia wewe, wachilia. Wachilia wewe, kwa kuachilia, kwa kuachilia. Tunawachoma, tunawachoma, tunawachoma. Walikamata biashara, tunawachoma leo hii. Leo hii mtaendea hapa, mtaendea hapa. Changanyike uende, changanyike uende. Toa mizigo yako, ona moto wewe, ona moto. Hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo. Tunawashambulia, fire hizo nyuna, fire hizo nyuna, fire hizo nyuna. Toa mizigo wewe, toa yote kabisa, toa yote, toa yote. Toa mizigo yako, wachilia ye, wachilia ye, wachilia kipao, kipao unaachilia, kipao unaachilia leo. Wachilia kipao yake, ona moto hiyo, ona moto hiyo. Kula moto hapo, kula moto hapo. Mandivaina, mandivaina. Ulikamata kipao, faizo nyuna, faizo nyuna. Fungua, fungua huduma yake, fungua huduma, fungua huduma yake. Hiyo ni moto hiyo, tunawachoma, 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 tunawachoma. Wachilia huduma, wachilia, wachilia huduma, wachilia moto. Yeah, hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo. Ishiwa na nguvu, ishiwa, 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 ishiwa. Paralyze and die, paralyze and die, paralyze and die. Awachiliwe leo, utaenda, utaenda. Fungua yeye, fungua, fungua nione. Fungua nione, fungua nione, fungua nione. Fungua laini, fungua laini yake, fungua laini yake, fungua laini yake, fungua laini yake. Hiyo ni moto hiyo, tunawachoma leo, tunawachoma leo. Fungua laini yake, utafungulia hapa, utafungulia hapa, utafungulia hapa. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni mwaki, hiyo ni mwaki hiyo, hiyo ni mwaki hiyo. Mwaki, mwaki unachoma, mwaki unachoma. Ula baba baba baba. Shalala la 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 la. Eh, chilia, chilia nabii, chilia nabii. Chilia nabii wewe. Wachilia yeye. Chilia huduma yake. Chilia kipawa. Wacha kutuba. Usizubae hapa. Hapa tuko kazi. Hapa tuko kazi. Wachilia. Changanyikiwa. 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 Changanyikiwa maroja. Ona moto hiyo. Kula moto hapo. Kula moto hapo. Wachilia yeye. Wachilia. Wachilia. Fuja utawala. Fuja utawala. Fuja utawala. Tumewashika leo. Tumewashika leo. Mwaki iko juu yako. Hiyo ni moto hiyo. Tunawahangaishia hapa. Fungua yeye. Fungua kipawa. Fungua. Fungua delivera. Fungua delivera. Fungua yeye. Tegetea uende. Tegetea uende. Tegetea. Tegetea. Die now. Die now. Die. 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 I say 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 die. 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 Ona moto. Chomeke hapa. Changanyikiwa. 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 Fire is on you. Fire is on you now. Fire is on you now. Wachilia yeye. Wachilia yeye. Moto ndio hiyo. Die now. Die now. Die now. Die. Ula baba baba baba. Shalala la la la. Die. Changanyikiwa. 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 Wachilia. Mwache. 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 Mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Wachilia mmoja. Wachilie. Wachilie. Mwache aende. Wachilie. Chilia nabii. Chilia mhuduma. Chilia huduma yake. Chilia. Achilia. Mkamataji na kuua leo. By fire. By fire. By fire. Fungua eh. Fungua eh. Fungua. Fungua. Moto hiyo. Die now. Die now. Death in the killers. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Die now. Die. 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 Wachilia eh. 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 Fungua eh mara moja. Fungua eh. Utafungua. Utafungua leo. Utafungua. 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 Umejificha wapi? Inawakamata. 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 Fire is on you now. Die. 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 Hela chini. Chini. Mara moja. Hapo. Hapo. I destroy you now. Die. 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 Eh. Umewashika. Umewashika. Umewakamata. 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 Wewe ni wakamata. Umewakamata. Wachilia yeye. Wachilia yeye. Wachilia yeye. Wachilia yeye. Hiyo ni moto hiyo. Wachana yeye. Wachilia anga yake. Fungua. Fungua yeye. Fungua yeye. Fungua hiyo. Fungua mara moja. Tunawachoma hapa. Tumewakamata. Wakamataji. Wauaji wa maono. Wakamataji wa nyota. Die. Die. Die.
Luzana, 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 Luzana. Hey, mnawakamata. Maroya sosho, maroya sosho, maroya sosho. Fungua ya maroja. Wana moto hiyo, wana moto hiyo. Changaliko wene, changaliko wene, changaliko wene, changaliko wene. Mwachilie, kachilie maroja. Tegatea na moto, tegatea na moto. Fire zone na, fire zone na. Fire, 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 fire na, fire na. Hiyo ni mwaki, hiyo ni moto. Fire, moto utawala. Moto, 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 moto. Fire, beba, kuja na e, kuja na e, beba kuja na e, kuja na e, inawaka, inawaka, moto moto, yo yo, fire fire fire, yo yo, fire fire, yo yo, fire, yo yo, fire, yo yo, fire, fire, nemwaki, fire, nemwaki, fire, nemwaki, fire, umewaka hapa, fire, umewaka hapa, fire, yo yo hapo, fire, inachoma bani, fire, inachoma bani, fire, inachoma bani, fire, die, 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 weka. Weka maki hapo, weka fire hapo, mutaende hapa leo, leo hii mutaenda, hapa mukai, hapa mutaka, na mukai hapa, koda, hapo hapo, fungua, fungua, koda, fungua wewe, fungua, fungua wewe, fungua, fungua wewe, utafungua, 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 lete maki hapa, maki kwa hapi, fire, yoyo, fire, inawaka, yoyo, inawaka, waki hapa, Tumamoto Eta, die. You know you gonna Beba leta hapa. Beba ulete hapa. Beba. Beba. Hakuna mtu atatumia kipawa yako kupanda. Hakuna mtu atatumia kipawa yako kupanda. Tutawangoa wote. Sema wangolewe. Sema wangolewe. Sema wangolewe. Sema kipawa changu mahali kilipo kiwachiliwe by fire katika jina la Yesu. Mkubwa ni nani? Nani senior council? Senior council. Nimesikia lakini anaitwa senior council. Nani mkubwa? Now who are you? Who do you think you are? Who do you think you are? We nani? Usisumbuliwe. Unafanya nini? Kipawa yake kwa wapi? Kipawa yake mlipeleka wapi? Beba, leta hapa. Utaenda leo. Mundo kwa mundo, tuko na nyinyi. Atuwaaji. Utajua amjui. Utaenda. Haya, waje tukupelekea Supreme Court. Utajua ujui. Unajua wewe, kipawa mlipeleka wapi? Iko wapi kipawa? Iko wapi? Kipawa iko wapi? Baharini. Kipawa yake ni gani? Daktari. Eh? Huyo ni daktari. Na huko ndio mlipeleka kipawa yake? Mulichukua aje? Mtaki asome. Ehe. Ndio siende daktari. Sasa ndio asisome mlifanya nini? Tumekamata school fees. Mmekamata school fees? Na ni nini material mlichukua kutoka kwake? Kitabu. Kitabu gani? Bana. Ah? Kitabu gani hiyo? Bana. Ah? Kitabu gani? Unajua moto? Nipatie moto hapa aka kamchawi. Fire. Utawezana na hiyo? Utasema ama utawezana na moto? Kitabu ulichukua gani? Somo gani? Somo gani? Somo gani? Ujui? Wewe? Okay. Wewe ujui? Haya, kula moto ingine ndio hiyo. Kula moto ingine ndio hiyo. Kula moto ingine ndio hiyo. Achilia moto hapa. Fire. Ako kamuchawi. Fire. Hapo baharini walipeleka. Fire. Unaposema fire. Fire. Kama yako iko baharini pia. Fire. Inafunguliwa. Fire. Inafunguliwa. Fire. Kitabu gani hiyo mulichukua? Kitabu gani? Kitabu gani? Chemist. Mulichukua siku gani? Mulichukua siku gani? Juzi tu. Juzi ni siku gani? Monday, Tuesday, Friday ama lini? Ulichukua siku gani? Friday. Eh? Friday. Kuna kitu nilikuwa natafuta. Amen. Amen. Mwanafunzi ukipoteza kitabu Friday, ujio kama utaipata Monday, ujio ililala Nigeria.
Jana tumefungua mwingine hapa, alifungua the same same. Wanachukuanga Friday ndio over the weekend wakushughulikie. Monday unakuja unaanza kuona nzolo hii uone. Walimu anasema ngasikio plus ngaselo. Nasema loliondo. Na hakuna kitu kama hiyo chemistry. Sasa mwalimu anakazirika, anakutusi, anakuambia baba yako alikuwa mjinga kama wewe. Anaongezea laana juu ya ingine. Makosa si yako. Wanachukuanga Friday. Amen. Amen. Sasa wale watu tuna maindasesa, tumepata kazi. Kila siku tunaongezea yangu kazi. Amen. Sasa tumejua wao wanafanyanga kazi Friday. Na sisi Friday tutakuwa na wao mundu kwa mundu. Hakuna mtoto wako kitabu yako itachukuliwa ipeleko kwa mganga. Na wakiichukua itawaangusha angusha hapo waonekane. Amen. Maana tunaiweka fire. Mtu aseme fire. Fire. Vitabu za watoto wako. Fire. Na manguo yao. Fire. Viatu vyao. Fire. Kila kitu yao wanaenda nao shule. Fire. Sema fire. Fire. Na ndio maana nimesema it is very important to dedicate anything that you have. Amen. Angekuwa amededicate labda ni ile dedication and dedicate ndio imeredeem hiyo. Maana sasa angekuwa aja connect na madhabahu haingepatikana. Lakini as long as I connect na madhabahu watachukua, tutaiendea maana ni yetu. Spiritually we can locate it. Amen. Maana iko na serial number yetu. Amen. Inaomba pesa yako ikuwe na serial number ya madhabahu. Amen. Spiritually wakichukua tunaikamata tunakurudishia. Amina. Si mtu aruke hapo juu aseme napokea pesa yangu mimi. Napokea pesa yangu. In the name of Jesus. Wanlijua akipenya na unasikia kibawa yake ni udaktari. Kwa hivyo hawachukui kitabu yoyote kemia. Ndio asijue mambo ya madawa. Lakini kama ni Mungu tunamtumikia kwa hii madhabahu. Jesus Christ of Nazareth. Mm. Kibawa yake tunaifungua leo. Amen. Hiyo kitabu mahali ilipo tumetuma moto. Amen. Yule alitumwa pia yeye tumekamata yeye. Amen. Sema aliyetumwa hiyo kitabu. Aliyetumwa hiyo kitabu. Tumemkamata. Tumemkamata. Wasichana watano ndio tunakamata hapa jana. Mkubwa yao alikuwa anaitwa Siombua. Siombua ndiye mkubwa yao, anasema aenda form 1. Ako form 4 lakini anatumana vitabu form 1 zinachukuliwa apelekewe ndio afunge. Yeye ako anaenda kumalizia lakini ako hiyo shule on assignment. Hizi mashule mnapeleka watoto ziko na visirani. Amen. Amen. Juana na Mungu, tetea watoto wako. Usiwache watoto hivi wakitoka kwa nyumba wanenee baraka. Amen. Kila mahali wataenda nimeatuma malaika. Amen. Neema iliyo juu yangu iwafunike. Amen. Maana sasa ukiwa wewe ni mtu sensitive uta note hii kitu si kawaida. Hiyo roho umepea mtoto wako itakuwa inawaka ndani yake. Amen. Atakuwa anaambiwa nipatie kalamu anakataa tena ajua amekataa kwa nini. Kumbe ni signal. Ile iko kwako imemwambia usipeane. Amen. Pokea spiritual technology. I receive it. Mulifunga daktari yake barini. Mumefunga ngapi? Mumefunga ngapi huko? Nyingi. Huyo alichukua kitabu anaitwa nani? Sisi. Eh? Wengi. Mko wengi? Yule alichukua kitabu yake ya chemistry anaitwa nani? Mulituma nani? Nataka huyo mulituma hapa. Haraka haraka. Nani huyo mulituma? Mtoto anaitwa nani? Anasoma class gani? Eh? Ako form 1. Anasoma na huyu? Bana. Alichukuaje kitabu ya mtu ako ayuko klasi yake? Alichukuaje? Ha? Alimtuma huko. Alikuwa shuleni. Ama walikuwa klasi moja? Hapana. Eh, ulimtuma akatoka klasi ya kwao akakuja kuchukua. Mm. Sasa wewe unatumana wewe ni nani? Sisi. Eh. Nakwambia tuko wengi. Mko wengi. Mm. Basi na mkubwa yenu, mkubwa yenu ni nani? Nakwambia sisi ni tsunami. Ha? Sisi ni tsunami. Nini ni tsunami? Tsunami. Mm. Chama ni wenu ama chaledi anaitwa nani? Ah? Chama ni wenu anaitwa aje? Chama ni wenu anaitwa nani? Ha? Mkubwa wenu anaitwa nani? Ha? Shosho yake. Shosho anaitwa nani? Ha? Basi wewe huyo shosho huyo mtoto ulituma ni msichana ama ni mvulana? Msichana anaitwa nani? Utasema. Acha tukuongezee moto ndio ujue. Nipatie moto mwingine hapa. Fire. Hata yule alitumwa ya mtoto wako. Fire. Anapokamatwa huyu. Fire. Huyu anatumango za watoto wako tunamkamata. Fire. Moto mwingine ongezea. Fire. Unasikia hiyo moto utawezana nayo? Eh, anaitwa nani? Sema jina lake haraka. Haraka.
In the name of Jesus. Anaitwa nani? Mwangeli nani? Mwangeli nani? Sema yote in the name of Jesus. Hiyo ni moto, hiyo ni moto hiyo. Ukikataa moto inaongezeka. Jina ile ingine. Mwangeli nani? Sasa kama mnasoma hiyo shule umeshamjua. Anasoma wapi huyo? Unasoma na yeye? Unasoma si ndani? Uko hapo unasomea mabulani kuja. Kuja. Unaitwa nani wewe? Sikuwe ni wewe. Sija nani? Wewe. Unamjua huyo? Unasoma na yeye? Ako form 1. Unaona? Huyo ni form 1, hajaenda kusoma. Ako kwa kazi. Anatoka form 1 na wakati wetu form 1 alikuwa anaitwa nyoka. Bila hiyo form 1 anaitwa wanzoka. Ukikutana na form 2 ulikuwa unasimama kando wapi? Lakini unaona huyu ana uwezo wa kuingia klasi ya huyu. Ako form gani huyu? Anatoka anaingia hapo na haulizwi. Anaingia kwa loka yake anachukua kitabu. Ametumwa na shosho ya huyu. House of wickedness. Nisema ibada ya jana inaisha leo. Tutawachokora kwa anga. Hakamtabii hata kama ni anti yako. Chochote anakufanyanga kwa siri. Aha. Kitaanikwa hapa. Amen. Biblia ndio inasema ya kwamba kile kilifanyika kwa giza kitaonyeshwa kwa mwangaza. Amen. Sema kile walinifanyia kwa giza, kile walinifanyia kionyeshwane kwa mwangaza leo. Kionyeshwane kwa mwangaza katika leo. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aya, shoshu uko wapi ama ulikufa? Uko wapi? Umekamata wengi? Hata wewe mnamwambia eti. Ati hata nani? Mnamwambia ni uchungaji wa sana. Mama yake? Masi. Najirika sana. Tumkamata. Masi hawezi kuwa mchungaji? Hawezi. Nani alisema hivyo? Mimi. Wewe ndiye ulisema? Kwani uko na nguvu kiasi gani? Sana. Masi pia ni wako? Yeah. Utaki akiwa mchungaji? Hapana. Oh. Sasa umeamua kabisa? Kabisa. Hii nyumba haiwezi toka mtu akona ushawishi. Hakuna. Na umeniambia uko wapi? Wewe uko na watoto? Sasa hawa ni wajukuu wako na unataka wakiendelea kwa nini? Hata wale wangu nilikamata wote. Eh? Hata wangu niliwakamata. Hata wale wako mwenyewe ulikamata? Kwani wewe ni mchawi? Tsunami? Mchawi ni mchawi hata kama ni mama yako. Akimalizana na nje atakuja kwako. Sema amen. Amen. Ndio tunasemanga hivi. Hao watu wafanyie dedication. Kama ni mzuri Mungu atawachana naye, lakini kama ni mbaya Mungu atadili naye. Amen. Wewe hata usiende kumwambia shosho unajua wewe ni mchawi, haya wachana na hiyo maneno. Vita yetu si ya mwili na damu. Vita yetu ni ya kiroho. Amen. Chukua sadaka yako. Sema ninapotoa hii 2000. Baba yangu na Mungu wangu, nina dedicate mtu yote kwa familia yetu. Huwa anakamata vipawa vyetu. Amen. Na upelekea mtumishi wa Mungu mwambie hii ni dedication. Amen. Madhabahu itafanya kazi. Amina. Atapepetwa uone ameondoka. Amen. Akiondoka mnaanza kupenya. Amen. Let me tell you in the name of Jesus. Aha. Huyo shosho. Aha. Huyo akiwa daktari shosho atakuweko. Amen. Huyo mwingine akihubiri shosho atakuweko. Amen. Sema kila shosho mchawi. Kila shosho mchawi. Unangojea nini? Unangojea nini? Die by fire. Die by fire. Sema fire. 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 Shosho mchawi. Fire. Anachomeka. Fire. Shosho mchawi. Fire. Anaungua na moto. Fire. Anaungua na mwaki. Fire. Shosho mchawi. Fire. Moto. Fire. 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 Fungua kipawa. Fire. Fungua daktari. Fire. Fungua mhubiri. Fire. Fungua kabisa. Fire. Fungua. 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 Fungua daktari. Fungua daktari. Fungua daktari yake. Fungua. Na ufungue chemist. Fungua. Fungua na haraka. Fungua ukiteketea. Fungua ukiteketea. Fungua. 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 Kibia wenda kusimu. Kibia wenda kusimu. Ingia kwa kaburi yako. 1, 2. In the name of Jesus. Ati unasema aje? Unasema nini? Eh? Eh? Nini? Nini wewe? Ai. Kwani wewe ni nani? Eh? Ni wewe. Wewe nani? Wewe nani? Ha? Ale? Juma. Kwani gako kwa Juma? Yesu ameenda imu kadhasie ka kangoli. Na mao kulia ndiwo ume bwana ni wako kena. Undiu mama ni motomene bwana. Sitoki nimetumwa na Yesu. Nimekujia. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Manda nyao. Eh? Si wako. Umanda ki. Umanda nyao. Kwani niwo? Manda ki.
Weniwo. Eh. Nena kizoili ndi wake kamba. Jisiki kamba nyandimo kamba. Ndi kizik tu mbeya ni. Ya. Kwani ndo asoma? Na wika nite nongo jwata. Wika nite na gyara. Umwikira da. Bai kutabanya baba. Bai kutabanya. Kwani utabanya na ti wako wako? Bingwa, bingwa na kunje. Eh? Ibe akesa utabanya. Ile akesa utabanya. Kama die. Mwanga mata. Yeah. Ona you do mondo sikamata wa. Unajua mimi kungangana ingine maubiri singangani kwa sababu baba yangu ni mhubiri. Unaona? Hivyo kalaini kalifunguka mimi nakulia ne. Neema. Sasa walijua wakikamata baba yake atakuwa ametengeneza njia. Kitu ya baba yako ni yako. Unaweza rithi. Kuna wale wanataka ile mali yako nayo. Mimi nataka spirit. Amen. Maana spirit ndio italeta mali. Amina. Kazi? Zile vitu unaweza pata utajirike si material, ni spirit. Kama baba yako ako na gari, mimi niliambia baba yangu ni sawa uko na mashamba, mako na mashamba nyingi. Lakini nikamwambia ile nataka sana ni spirit ya mashamba. Amen. Ndio ninunue yangu. Maana hii utatuachia hapa kama brothers. Mataenda huko tukikaa hapa tuone brothers zingine zimekuja. Nasema hata sisi huyu ni baba yetu. Hivyo tushikanie mapanga. Azime maondo mengi. Kwanza ume au umeona? Ndiye na ndina weta mundu. Mugagile mwile mwamwazi aninya ko ninya murata. Bone nzamba ingi muonza zioka. Siazi acha ndani toiwe ni boto yaka. Ukule ninywao. Maze mele ni mele yako. Wikunwanga mwa uko na ngumu. Ukapoke ka spirit ya mali ukamaandazi yako. Amen. Pando matoka. Amen. Hallelujah. Amen. Na waje niwaambie wamama wale wako siku hizi. Nimeona shule nyingine iko mahali. Wazazi wanalalamika ati watoto wakiambiwa wafike shule 6:30. Kama hivi bila mwalimu wetu wake mau. Saa kenda to the school na kuistima. Wapi kabu kuijeni wako na wa mwongo na andao. Sasa nyinyi hata mnaenda na gari. Au nilisikia walikilalamika ati kuja nikuelezee ile walikuwa nasema. Ati mtoto anaambiwa afikishwe stage saa 12 na achukuliwe na gari. Mzazi anasema unajua hiyo ni mapema. Tena hampeleki aende kwa mguu anabebwa na basi. Hivyo mnalea watoto kesho. Hivyo ndivyo watasumbua nyinyi. Mimi wangu wanachukulia wangu asibii 6 lakini 5. They are mamungi. Hata Yesu. 5 ni mea ukili ukili ukili. Enda hizi iti. Ikuwe na mundo ba. Enda iku. Nye na amuka haza hidi Yesu. Nikiwafundisha na kwanza maa kwa ima mwana. Yuna mama mnizia kulegea legea. Mwede wana maimbu yengi mana kwa. Ngina ina jina yetu. Atua mainde yetu. Hallelujah. Amen. Usilea watoto wako vile huku lelewa. Wapitisha yako kanjia. Amen. Amen. Sasa imeanza nikisema. Huyu anapigwa. Kusabu ya huduma. Ambao ilikuwa na baba yake. Walipojua baba yake akipenya, huyu atapenya. Wakashika yeye, lakini hawezi shika huyu. Maana huyu ni uzao mteule. Amen. Huyu ni mpindi wa Ibrahim. Amina. Zaidi ya yote amezalika kwa hii mafuta. Amen. Therefore in the name of Jesus. Aha. Whoever that which he be. Ah, hii zungu. Whoever he be. Planet, my lady, my lord. Manazia, hiyo Kiswahili imeisha. Musome mkuwe maloya. Siku ingine tuwaonange huko. Sawa sawa. Tutafurahia sana kusema huyu kijana ni Asha. Amen. Huyu kijana unasikia anasema my lord, huyo ni Asha kanisani. Amen. Eh? Sitakuwa mbele. Yeah. Utakuwa pasta hawezi nguzwa mtu akisema wewe loya wake. Hai. Atakupeleka utaamini. Amen. Pokea watoto wako kuwe loya katika jina la Yesu. I receive. Was ingiange huko unaona wanafanywa hivi my lady, my lord. My lord, my lady, my lord. Nilikuwa naangalia watu nakasirika sana. Wamevalia manguo mazuri. My lord, my lord. Na sasa wanakula signal zetu bure, tumenunua ma TV tuwaangaliange my lord, my lord. Na sisi ndio tuko na real things. Lakini wasome Mungu awabariki sana. Amen. Na muokoke mkuje church, we will be proud to preach to you. Amen. Tutakuwa na pride sana kuhubiria, alafu kama wamekamata kesi zenu kima shetani, tunakata labano biazo. Amen. Tunawarudisha kwa ofisi. Hallelujah. Kwa hivyo nilikuwa na judge. I was judging this witch. Hakuna mtu amewahi zuilia gospel. Hakuna. Na yule alijaribu kuizuilia alikufa na akakuliwa na sinu Herode. Kwa hivyo tunaamurisha hiyo kichapo ilichapa Herode.
Ichape Herode wa huyu msichana. Yes Lord. Yeyote hataki kumuona akihubiri. Aha. Tunarusha ghadhabu ya Bwana kwake. Yes Lord. Na unaposema fire. Aha. Huyo mahali alipo mchawi. Aha. Si akamatwa na siafu wa mbinguni. Fire. Ateketee na moto. Fire. Huyo anapofunguliwa. Fire. Yako pia inafunguliwa. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Fungua mahubiri yake. Fire. Fungua. Fire. Fungua kipawa. Fire. Fungua kipawa. Fire. Fungua mahubiri. Fire. Fungua kabisa. Fire. Fungua na uende. Fire. Kimbia uende kuzimu. Fire. Hata wewe kimbia uende. Fire. Kimbia uende kuzimu wewe. Fire. Harakisha uende. Fire. Harakisha uende. Fire. Moja. Fire. Dele. Fire. In the name of Jesus. Tumefungua kipawa yake. Huyu atahubiri hapa. Amen. In the mighty name of Jesus. Yes Lord. Mtu yote tutamfungua leo. Sikia. Mtu yote tutafungua yake kama iko connected na sisi. Ukae tayari maana tutakusukuma uhubiri. Amen. Utahubiri, utahubiri mpaka uhubiri. Amen. Na kile kinafanyanga mtu abarikiwa akihubiri utabarikiwa hata wewe. Amen. Hivi karibuni next year tutakuwa naweka crusade kubwa na tunaweka apostle pressure storming siandani. Amen. Wakingojea storm wewe unaingia. Hallelujah. Maana tukifungua kipawa yako utaenda hapo. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaweka Pastor Judy storming machinery. Amen. Wakingojea Pastor Judy, Pastor Masi anaingia. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alafu sisi tunakuja hapo mwisho tunaanza kusema mubarikiwe. Amen. Unajua tutakuwa tumezeeka. Sitakuwa na hii energy ya kurukaruka. Mgeni baraka. Amen. Mgeni mashamba yenu. He receive. Mungu wangu akue Mungu wenu. Amen. Mungu abariki sana. Amen. Sasa hiyo unaona gari cheusi kinafunguliwa mlango, ninashuka polepole na ingia na nyimi mimi. Amen. Masi anaachwa tu hapo akiwaambia tukutane church mimi nimeenda. Amen. Maana utahubiri. Amen. Vipawa zifunguliwe zisifunguliwe. Zifunguliwe. Hapa kuna matajiri watafunguliwa. Amen. Kama daktari amefunguliwa. Aha. Hata professor atafunguliwa. Amen. Nyota ya kwenda ngambo itafunguliwa. Amen. Nasema mtu tajiri atafunguliwa. Amen. Sema my father, my God. My father, my God. Deliver my gift by fire. Deliver my gift by fire. Baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu. Fungua kipawa changu kwa moto. Fungua kipawa changu. Omba hiyo maombi ukipiga piga makofi. Baba yangu na Mungu wangu. Yes. Fungua kipawa changu kwa moto. By fire. Baba yangu na Mungu wangu. By fire. Fungua kipawa changu kwa moto. Fungua. Father my God. Fungua. Deliver my gift by Deliver my gift by fire. Deliver my gift by fire. Fungua. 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 Utafungua. Fungua. Utafungua. Fungua. Utafungua. Fungua. In the name of Jesus. Wewe nani? Ah? Ati mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Uko Siandra. Kwani kuna mahali kunaitwa hivyo? Siandra ni village. Na sasa wewe mkubwa leo nani? Ha? Sasa mkubwa kazi yako ni gani? Huyu akona kipawa kizuri sana. Akona kipawa huyu. Hata kina wengi tumekifunga sisi. Na hata kitusaidie maana hicho chake ni chake tu peke yake. Chake ni cha kufanya nini? He's very generous. Ni mkarimu. Ni mkarimu. Huduma yake ni kufariji watu. Kufariji watu. Mioyo ya watu wengi inalia maana kipawa tumemfunga. Oh. Ai kuna roho inataka msaada wake. Sawa mkubwa. Mkubwa sasa unaitwa nani mkubwa? Julius. Eh? Julius. Jina ya pili? Mulinga. Watu wa ndani Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ndani Bwana Yesu asifiwe. Ninajua huyo ndiye mzee wenu wa kijiji. Amtakangi akisemwa. Kwani unamjua? Unamjua? Hawataki kuona mtu akishaini. Hata wewe utaenda. Tumeingia ndani, tunapigana tukiwa ndani. Ukisikia wanalipuka tu huko, tushaingia ndani. Amen. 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 Sasa utaki akifariji watu? Baraka zake ziko hapo. Baraka zake ziko hapo. Ni mkarimu sana, hata kuna watu wanataka msaada wake wa kazi lakini tumemfunga juu na roho ya kusaidia. Kwani wewe ndio ulimshikia pesa hawezi kutumia pesa kwa credit? Wacha hivyo wewe ulifunguli mteuya. Hadi nini? Hapo sijasikia. Kuna ajali tulikuwa tumemwekea sifiki hapa wewe ukai cancel akwa amefiki hapa akitoka huko wewe yule mtoleo ajali alikuwa
sahihi mamake wanaomboleza. Ulikuwa umemwekea ajali wapi? Wapi hapo? Ulikuwa umemwekea ajali wapi? Na akaepa. Huyo dereva akaepa tu lakini yeye ndo tulikuwa tunamsaka huyu. Oh. Ajuu. Kwa hivyo tu ulishindwa hapo. Kama ulishindwa hiyo hata hii utashindwa. Hapana. Hata hii utashindwa tu. Sasa umekamata wengine wangapi? Yeye ndio funguo wa huko nyuma wanalia. Nauliza umefunga wengine wangapi? Wengi. Wengi. Sasa ya huyu ulikamata aje? Si tulifanya sarakasi tu huko. Hebu fanyeni nione. Hiyo ni nini? Tunafunga. Mlifunga kutumia nini? Kwa kamba za makonge tukazifunga tukachimbia huko chini. Sasa mkichimba mkifunga mlikuwa mnasema aje? Huyu mpinzi asiendelee baraka ndio akona mwanga sasa na pale. Nauliza ni yeye peke yake ama kuna wengine? Hicho kipawa nimekwambia akina wengi nawe cha kufariji. Akina wengi. Kipawa cha kutoa. Sasa mlishika tangu lini? Mko na akiwa miaka ngapi? Ah. Akiwa miaka ngapi? Akiwa miaka ngapi? 12 years. 12 years. Sasa mliikamata aje? Tulienda kwao. Ehe. Kumba maji. Ehe. Maji tukikunywa tulikuwa tunasema vile tunakunywa hayo maji tuamfunga huyu binti. Miaka akiwa na miaka 12. Eh, tuamfunga siendelee asilete maendeleo na roho ya kusaidia. Nimekuambia kipawa cha mtu. Kipawa cha mtu ndio kinafanya nyota yake ing'ae. Kwa hivyo walipoona ako na hiyo roho akaenda kuomba maji. Mtu yote atakuja kwako. Hebu kiisie. Kuyandotia ndo. Mtu yote atakuja kwako akikuomba maji, ongea. Amen. Akikunywa hii maji kama ako na nia mbaya, hiyo nia imkule yeye. Amen. Hiyo ni kusema dakika moja tu hata ukimwekea hata mkiongea spirit yako inatoa judgment. Amen. Sina yako unaamini kila mtu. Unajua hata mimi sikuamini. Mimi asiniletee hapa tu. Unaona najikua nacheka lakini ndani yangu nasema kama umetumwa utakipata. Watu wa kwenu watalia. Amen. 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 Huyo mtu alikuja akiwa na Theophilus. Just imagine kutoka Theophilus until today hajawahi function kwa line yake. Ndio unaona kila mahali anaenda anang'ang'ana, anasukuma vitu asiendi maana anaenda kwa ile route ambayo haileti zile baraka zake. Nimekwambia kile kitu Mungu alikupatia cha kufanya kazi hicho kitafanya ubarikiwe. Amen. Anarogwa kwa sababu anapenda kufariji watu. Kufariji watu ni kusimama na watu. Akipata huna kitu anakupatia. Kwa hivyo sasa amekamatiwa ndio asipatie mtu, maana Biblia inasema ya kwamba apeanae pokea. Give and it shall be given back to you. Kwa hivyo wanajua akiapply hiyo ataendelea kuwa mkubwa. Makakamata hiyo. Inua mkono sema yeyote alikamatia pesa. Yeyote alinikamatia pesa. Ninapoomba nikisema fire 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 fire. Ninapoomba nikisema fire fire. Nikipiga piga makofi yako na asili. Nikipiga piga makofi yako. Akamatwa na fire. Akamatwa na fire. Siombe hiyo maombi. Yeyote aliyenikamatia pesa. Mahali alipo. Fire. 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 Omba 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 omba. Fire. Piga piga makofi. Fire. Funga macho yako. Fire. Funga macho yako. Mko? Ati wewe nani? Sikwambi. Nani unafanya nini ndani yake? Unafanya nini? Unafanya nini ndani yake? Akatoka karibu. Unasikia? Unaona? Unaona? Ngoja nikuelezee kitu. Tunashughulikia yule huyu anafunguliwa. Wanajua yule nyuma yake kuna wengi. Inakuambia kipao yako ibebe watu wengi. Amen. Ukifunguliwa peke yako kuna mamilioni watafunguliwa. Aha. Amen. Amen. Hiyo maombi tumeomba hii kastuka. Maana ako na the same. Do you understand the prophetic? Yes. Ako na the same. Kwa hivyo mkubwa anaposhtuliwa, wadogo wanaote wanasarenda. Amen. Omba hiyo maombi tena. Sema yeyote aliyekamata pesa yangu. Yeyote aliyekamata. Ninapoomba nikipiga piga makofi. Ninapoomba nikipiga. Akamatwe, akamatwe, akamatwe. Akamatwe, akamatwe. Pray, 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 pray. Yeah.
kamata pesa Uraba baba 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 kamata ya kamata Yo nakamata kamata Yo nakamata Chilia pesa wewe kamata pesa Chilia pesa kamata ya pesa iwachiliwe kamata pesa iwachiliwe kamata Wachilia pesa wewe yote ambaye Wachilia pesa kamata pesa Chilia pesa yake wachiliwe Chilia pesa hapa kamata Chilia pesa wasome Chilia pesa kamata Uraba baba baba pesa zangu Fire kamata Fire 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 In the name of Jesus Hiyo maombi ukiomba automatically vitu vyako zinawachiliwa. Amen. Haya Julius, asiyata wa Julius Mwangala. Mulinge. Kusungi wita wa Mwangala unagetu wa mkwata. Amen. Madhabahu ni waike nukinena wa by mistake. Hakuna kitu inasemangwa. Ako. Hakuna kitu inasemangwa by mistake. Ugisiki imesema hiyo jina. Ikona question mark. Amen. Sema Julius mahali alipo. Julius mahali alipo. Na wenzake wote. Na wenzake wote. Tunawatumia moto saa hii. Tunawatumia moto saa hii. Na huduma walizofunga. Na huduma walizofunga. Zinafunguliwa saa hii. Zinafunguliwa. Haya wachome fire. Fire. Julius. Fire. Wachai wasiandane. Fire. Warogi wote. Fire. Wanaokamata vipawa. Fire. Wanaokamata huduma. Fire. Wanaokamatia watu nyota. Fire. Wasiende mahali. Fire. Choma. Fire. Choma. Fire. Choma. Fire. Choma. Fire. Fungua wewe. Fire. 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 Fungua. Fire. Fungua. Fire. Fire. Yeah. Ndugu umefanya nini ndani yake? Umemfanyia nini huyu? Umefunga nini? Umefunga kila kitu. Ya kwanza nimefungia mama yake kampuni. Umefungia mama yake kampuni? Hawezi. Alikuwa na kampuni gani? Alikuwa ni ka kampuni nikafunga. Ukafunga? Kafunga. Mulifunga aje? Nilichukua makasi yake nikaweka nyumba. Ulichukua nini? Makasi. Ukapeleka wapi? Nileka kwa nyungu yangu. Ukaweka kwa nyungu. Nini nyingine umefunga yao? Nimefunga masomo yao nilichukua kitabu yake. Kitabu ulichukua ya nini? Asielewa unajua nitaka kukaa. Ulichukua kitabu ya somo gani? Hesabu. Siku gani? Siku gani? Last Friday. Sikia. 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 Muna zamanga tumewalipa sisi hata wengine hawana namba zetu. Hao ni wanafunzi. Last Friday ndio walichukua ya hesabu. Unasikia walichukua makasi ya mama yake. Kampuni ikafungwa tu hivyo. Kampuni zako zinafunguliwa. Amen. One deliverance inafungua millions. Amen. Hallelujah. Amina. Friday, hii Friday iko na nini? Watoto wako Friday wanawekelea mkono, sawa? Mhm. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko hapo uko na mtoto, kuna sababu ile Mungu anataka tujue hizo vitu. Kuna sababu. Unajua hawa watu tunaweza wafungua bila kufanya hizo vitu. Yes. Lakini huwa tunataka tusome. Ufalme huo unafanya kazi aje? Ndio sisi tuelewe kuwaepa. Uwezi pigana na adui haumjui vile anafanya kazi. Lakini sasa ukijua kumbe vitabu oh Friday ndio wanatafuta unaweka kitu amen una anoint amen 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 ile mafuta ya watoto wako wanajipaka wakienda shule weka anointing na ulazimishe kujipaka mafuta wengine wamekamatwa hata wajui unawaambia nini unawaambia kila mtu ajipake mafuta haraka sijaona ukijipaka jipake nikiona amen ndio anoint wote ni watoto wako unaweza walazimisha amen Aya, kama zivyo, basi chukua maji, ile wanabeba shuleni. Weka anointed water. Amen. Kama weka anointing hapo. Si watoto ni wako. Yes. Waekea kile una. Mbora unawakinga. Amina. Ombea vitabu vyao. Mm. Nimesema neno yako iko na nguvu sana kwa mtoto wako. Amen. Watu watatu, very important, neno yao ni ya muhimu katika maisha ya mtu. Mm. Kwanza ni mzazi wako. Aha. Wapili ni kuwani. Mm. Amen. Amen. Na watatu ni mwalimu. Amina. Watu. Maneno yao iko na nguvu. Ndio unaona, sijui kama umewahi notice kama mtoto kakienda shule, kakikuja, kakuambie tumeambiwa na mwalimu hii inaitwa ndongo. Na ukaambie ni keti, katakwambia mwalimu alituambia ni ndongo. Amen. Hautakatoa hapo kwa mwalimu, maana neno ya mwalimu iko na nguvu. Mm. Amen. Amen. Kwa hivyo mtoto wako akitoka achilia neno. Inatangaza mtoto wangu mahali ataenda atakuwa anafunikwa na moto. Amen. Kila mahali ataenda kuna malaika ataenda na yeye. Amen. Hiyo maneno yako itavunja vunja vitu mingi sana. Amina. Zaidi ya yote dedicate mtoto wako. Amen. Dedicate masomo yake. Amen. Hiyo ndio huduma yako nayo saa hii. Maana hiyo ndio foundation. Ndio ajue kushikanisha maneno akienda pande ile nyingine.
Inua mkono wako juu. Sema vitabu za watoto wangu. Vitabu za watoto. Zilizokamatwa. Zilizokamatwa. Zikafanyiwa tambiko. Zikafanyiwa tambiko. Ninapoomba nikituma moto. Ninapoomba nikituma watoto moto. Wangu wafunguliwe. Watoto wangu wafunguliwe. Omba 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 omba. Baba katika jina la tuma Yesu. Moto tuma moto. Ninatuma moto. Piga piga makofi. Ninatuma moto. Mahali walipeleka vitabu za watoto wako. Waliochukua moto. Uwake moto. Ninaachilia moto. Uwake moto. Naachilia moto. Uwake moto. Nawakisha moto. Uwake moto. Nawakisha moto. Uwake moto. Nawakisha moto. Mahali walipeleka vitabu za watoto wako. Tunatuma fire. Vitabu. Tunatuma fire. Watoto. Tunatuma fire. Tuma moto. Tunatuma moto. Tuma moto. Tunawashika. Tuma moto. Tunawashika. Tuma moto. Waliokamata vitabu za watoto wako. Tuma moto. Tunawashika leo hii. Tuma moto. Moto ndio hiyo. Fire. Wanateketea. Fire. Fire. Choma. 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 Wanachanganyikiwa. Wanaachilia. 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 In the name of Jesus. Aya, fungua mazomo. Fungua mazomo yake. Fungua. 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 Utafungua. Ufungui. Kwani mliinua madhabahu? Mko na madhabahu kiasi gani? Eh? Mko na madhabahu kubwa? Okay, wewe ulichukua kitabu wewe ni nani? Mimi. Wewe nani? Sijachoka kukatumia. Sijachoka. Mimi nataka na simtaki. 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 Aende. Sifungue kwa. Wewe ongea taratibu. Wewe ulitumana kitabu, ulichukua kitabu. Wewe ni nani? Mimi ni nilituma mtoto wangu. Ulituma mtoto wako? Tuma mtoto wangu. Mtoto wako anaitwa nani? Nilituma mtoto wangu. Mtoto wako anaitwa nani? Eh? Yunis. Eh? Yunis. Yunis wa nani? Yunis wa nani? Yunis Mbula. Yunis nani? Mbula. Mbula. Sasa wewe ulituma Yunis, wewe ni nani? Wewe ni mama yake? Mimi mama yake. Wewe ni nani? Mama yake huyo, huyo nilituma. Sasa mama unaitwa nani? Mama unaitwa nani? Eliza. Eh? Eliza. Eliza nani? Ndonge. Eh? Ndonge. Eh? Ndonge. Kwa hivyo wewe ni mchawi? Kubwa. Umekamata wangapi? Hiyo familia yote. Hiyo familia. Umekamata yote? Yote. Kampuni yao ulifunga? Nilifunga kampuni ya mama yake huyu, naona kuna account yake. Sasa hivi mama yake yuko wapi? Ana kazi, amekaa kwa nyumba. Amekaa kwa nyumba. Na unajua wewe ndio ulimfunga? Mimi ndo nilimfunga kwa msichana. Hiyo nyungu nini nyingine umeweka kwa hiyo nyungu? Nimeweka kidogo msichana. Umeweka nini? Akili ya huyu. Kuna akili. Vitu mingi sana anaweza. Akili ya huyu. Huyu. Akili yake nayo ulichukua aje? Wanachukua kila siku akienda shule. Unachukua anga aje? Nini nakuja na mcross. Una mcross? Iki mcross ni hivyo. Nachukua chochote chenye anaenda kusoma, atasoma kitu. Na by the way, wakati wetu kuna watu tulikuwa tukiwaona tunaingia kwa msitu wapita. Tuweze memwa. Jima tukua aje mwa mo cross ni maka matakiso. Inua mkono sema atakaye cross mbele yangu. Atakaye cross mbele. Akamatwe na fire. Akamatwe na fire. Katika jina la Yesu. Katika jina. Atakaye cross watoto wangu. Atakaye cross. Ndio akamatie mawazo. Ndio akamatie mawazo. Saa hii akamatwe fire. Saa hii akamatwe fire. Akamatwe na fire. Akamatwe na fire. Sema fire. Fire. Huyo mchawi. Fire. Tunamchoma saa hii. Fire. Tunaua yeye saa hii. Fire. Choma. Fire. Choma. Fire. Die now. Fire. Die loser. Fire. Mwachilie. Fire. Mwachilie. Fire. Mwachilie mara moja. Umwachilie. Umwachilie. Utamwachilia. Utamwachilia. Na kuua. Na kuua na hiyo moto. Die. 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 Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia ingia. Ingia kuzimu. Ingia. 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 Elizabeth tunakuua. 1. Ingia kuzimu. 2. Ingia kwa kaburi. 3. In the name of Jesus. Tumemalizana na huyo. Amen. Najua mtetezi wangu anaishi. Oh, anaishi. Najua mtetezi wangu. Hallelujah. Anaishi. Oh, anaishi. Na mimi najua. Najua. Oh, mtetezi wangu anaishi. Anaishi. Hallelujah, Baba. Anaishi.
Mimi najua. Najua. Hallelujah. Mtetezi wangu. Eh, anaishi. Anaishi. Hallelujah. Eh. Anaishi. Hebu inua mikono ombea watoto tu. Ukiona huyo mmoja tumefungua, kuna wengi wamepitia hiyo njia. Omba ukisema neema ya Bwana ikue juu yao. Huruma za Bwana ziwakomboe. Saa hii masomo yao ifunguliwe. Hawa watoto wetu wafunguliwe. Intercede for our children. Ombea watoto, ombea watoto tu. Watoto wetu walio shuleni. Tuma moto kwa vitabu vyao, manguo yao, vitu vyote zao za shule. Tuzinguze na moto mahali zilipo na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kwamba zitakamatwa. Tunawafungua, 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 tunawafungua in the name of Jesus. Unaweza ukaokoa roho ya mtu. Maombi yako ukiomba usisha watu wengine. Amen. Watoto, sisi tukiomba kwa nyumba yangu. Nasemanga watoto wetu hiyo shule wanatumia. Yeyote atatumwa kuwataka watoto. Amen. Amen. Wengine hawana hiyo knowledge, sisi ndio tuko nayo. Atachanganyikiwa. Amen. Yeyote atatumwa kuwataka walimu ama mwalimu yeyote atatumwa kuwataka watoto, atachanganyikiwa. Hiyo maneno tukituma kwa shule kanakuwa controlled na maneno yetu. Amen. Sema shule ile watoto wangu wanasomea. Shule ile watoto wangu wanasomea. Atakayetumwa kukamata watoto, atakayetumwa kukamata, achanganyikiwe. Achanganyikiwe. Mwalimu ama mwanafunzi. Mwalimu ama mwanafunzi. Ama mzazi. Ama mzazi. Atakayetumwa kukamata watoto wetu, atakayetumwa kukamata, achanganyikiwe kwa njia. Achanganyikiwe. Sema fire. Fire. Sema hiyo imetendeka. Hiyo imetendeka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nimekufungua katika jina la Yesu na nimefungua pesa yako. Hii embassy season Mungu atakubariki na pesa kwa njia hujawaiona. Vitu vyako vyote tumerudisha. Pokea anga sasa ya neema. Pokea mali yako. Huko alikufungia usiingie, tumekufungulia. Kipawa ya mtu mfungulia mlango. Na kufungulia milango tisa. Ingia ukaone miujiza. Ingia ukaone baraka. Ingia ukapate ushindi. Ingia ukapate kuongezewa. In the mighty name of Jesus. Let you people have favor with you. Upate kibali kwa watu. Watu wakubwa wakupende. Let them appreciate you. Let them celebrate you. In the name of Jesus. Na kuanzia leo, atakaye pigana na wewe, mafuta hii itapigana na yeye katika jina la Yesu. We bless you. In Jesus name we pray. Amen and amen. Hata wewe ubarikiwe. Milango tisa ya baraka ifunguke mbele yako. Amen. Hii Yemba season pokea baraka zako. Amen. In the name of Jesus. Amina. Umeshikwa. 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 Fungua. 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 Changanyiguu utoke. Changanyiguu utoke. Changanyiguu utoke. Changanyiguu utoke. Changanyiguu utoke. Eh, toa. Toa mizigo. Toa mizigo yako. Toa mizigo. Toa mizigo. Fungua. Fungua kama mimi. Fungua kama mimi. Nipatie moto hapa. Walikakamata aka. Fire. Wamekawekea confusion. Fire. Hao wachai watatu. Fire. Pia tumewanasa. Fire. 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 Teketea. Fire. Utaenda. Fire. Choma zaidi. Fire. Tumewakamata leo. Fire. Hawata kasumbua tena. Fire. Fungua. Fire. Fungua. Fire. Fungua. Fire. Fungua mara moja. Fire. Fungua ukiteketea. Fire. Beba lete hapa. Fire. Beba lete hapa. Fire. Sio nipatie moto hapa. Fire. Tukifungua huyu. Fire. Yako inafunguliwa. Fire. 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 Tio hiyo hapo. Fire. Maroya manyoka. Fire. Tumeichoma leo. Fire. Tunaichoma leo. Fire. Die. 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 Fungua. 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 We nani? Mkuwa ngapi hapa? Mkuwa ngapi? Mkuwa ngapi hapa? Mkuwa ngapi? Amen are you? Mkuwa ngapi hapa? Eh? Wengi. Kazi yenu nani? Kazi yenu nini? Kazi yenu ni nini? Kazi yenu nini hapa? Ha? Muna msumua na nini huyu? Nini yake mmekamata? Masomo. Masomo yake? Masomo. Sasa nyi mmesema mko wengi? Wengi ni wangapi? Wengi ni wangapi? Utasemea hapa leo. Utasemea hapa in the name of Jesus. Wengi ni wangapi? Wengi. Wengi. Sasa masomo mlikamata aje? Okay. Mulichukua kitabu yake? Kitabu ya kani? Masomo. Mukapeleka wapi? Mkumbeleko wapi? Mkubwa wetu. Mkubwa wenu anaitwa nani? Mkubwa anaitwa nani? Mkubwa wenu anaitwa nani? Mkubwa anaitwa nani? Eh? Kitabu mlichukua aje? Kitabu nayo mlichukua aje? Kitabu mlichukua aje? Mlichukua aje? Mlichukua kitabu namna gani? Ah? Mlichukua aje?
Mulichukua aje kitabu? Mulichukua na mna gani? Kutoka kwa mwalimu. Kutoka kwa mwalimu? Mwalimu gani? Wahesabu. Mwalimu wa hesabu. Ndiye aliwaletea? Mwalimu ndiye aliwaletea? Hapana. Eh. Nani aliwaletea? Mtu alitoma mkubwa wetu. Mkubwa wenu anaitwa nani? Mkubwa wenu? Mkubwa wenu ni mwanafunzi ama ni mzazi? Mzazi. Mzazi anaitwa nani? Mzazi anaitwa nani? Eh? Nyanya yake. Nyanya yake. Nyanya, nyanya kuja hapa. Kuja hapa. Unaitwa nani nyanya? Unaitwa nani shosho? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe sasa hivi shosho ni mchawi. Utaki yeye akisoma. By the way, wakati nikamwambia pale nilisikia shosho. Nilikamata shosho ndio. Nani aliona? Zilishtukia hapo. We are very prophetic. We are very sharp in the prophetic. Do you know every one of you, I can tell you what is behind, what is troubling you. Amen. Amen. Mimi nikikuangalia hivi naona beyond. Unaona? Ama nikwambie. Shosho. Aka kametoka wapi? Shosho. Shosho wewe ni mchawi? Umekamata wangapi? Wengi. Wengi. Kwa nini hutaki asome? Sitaki aendelee. Na ni kwa nini ulichukua kitabu ya hesabu? Sitaki aendelee. Kwa nini ulichukua ya hesabu? Kwa nini ulichukua hiyo ya hesabu? Na si nyingine. Kwa nini ulichukua kitabu ya hesabu na si nyingine? Kwani huyu alikuwa akue nini? Ha? Alikuwa akue nini huyu? Ha? Mwalimu. Mwalimu. Na unasema uliichukua kutoka kwa mwalimu wa hesabu? Eh? Huyo mzazi ulituma anaitwa nani? Ama ni wewe mwenyewe ulichukua? Nyanyake. Nyanya unaitwa nani? Ukabaa soso. Uka kama mtu ukabaa mtu uka. Unawada. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sema jina lako haraka in the name of Jesus. Unaitwa nani? Unaitwa nani soso? Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Jina lako ni nani soso? Ha? Unaitwa nani? Kuna wengine umefunga? Ha? Sahi anasoma? Nini ingine mmekamata yake? Nini ingine? Hakuna ingine? Oh, na mmeweka roho gani ndani yake? Mmemwekea roho gani? Kuna pepo gani mmeweka ndani yake? Pepo gani mmeweka ndani yake? Pepo gani mmeweka ndani yake? Ha? Shushu. Unajua masaa yako imekwisha? Masaa yako imekwisha. Sasa hiyo anza kujivunja vunja. Jivunja vunja mwenyewe. Jivunja vunje, fungua masomo yake. Anza kujivunja. Hiyo ni order. Hiyo ni order. Vunja utawala wako. Toa mizigo yako ndani yake. Toa chochote uliweka ndani yake. Fungua mawazo yake, fungua masomo yake, fungua nyota yake. Tuma moto hapa. Fire. Huyo shosho mchawi. Fire. Na huyo mwalimu walishirikiana. Fire. Wote tunawachoma. Fire. Ongeza moto. Fire. Daktari anafunguliwa. Fire. Mwalimu anafunguliwa. Fire. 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 Nyota. Fire. Huduma. Fire. Kipawa. Fire. Zinafunguliwa hapa. Fire. Fungua masomo. Fire. Fungua shosho. Fire. Soma huyo shosho. Huyo shosho. Tunavunja vunja yeye. Tunavunja vunja. Mikono yake. Mikono yake. Miguu yake. Miguu yake. Tunaivunja. Tunaivunja. Sema fire ivunjike. Fire. Mbili. Fire. Tatu. Fire. Nne. Fire. Tano. Fire. Sita. Fire. In the name of Jesus. Wanafunzi tunafungua leo. Amen. Hao ndio maprofesa wa kesho. Amen. Hao ndio watu utakuwa unaendelea kuhubiri hivi, unaona wanasimamisha chuma, unaingia wanasema Apostle, niruhusu kidogo tu niongee kidogo. Eh, ongea. Niko naomba uniruhusu nikupatie kacheki niko nayo hapa. Ulipe TV 500 inakuja. Amen. Hallelujah. Naona anatoa 17 million. Amen. Hey. Hallelujah. Naona tunaingia kwa ofisi, unamchukulia kachupa tu ya mafuta, unamwambia na wewe hii enda nayo. Amen. Watoto wako tunawafungua in the name of Jesus. Amen. Maswahi. Wickedness of the wicked. Are you tired? No. Tulisema hii kanisa ukujaga na kasuku ya chakula. Ukichoka unakaa tu. Hii kanisa ni kubwa ndio maana unaona ni kubwa.
Wale wako kule wanakula hata hatujui. Nimesikia chips inanuka, sijui nani alikuwa anakula. Kula tu tuendelee na kazi. Amen. Mbona usikule na utoroke? Ipatie moto tuchome hii kwa hapa. Fire! Patie moto tuchome hii. Fire! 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 Lete hapa. Fire! Beba lete hapa. Fire! Beba lete hapa. Fire! Ula baba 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 baba. Fire! Fire in the body. Fire! Fire in the spirit. Fire! Die! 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 Kuja utawala. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Who are you? Twende hapa, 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 hapa. Tunaendeanga hapa. Sisi hapa. Hapa ndio ward. Naendea hapa. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni nani? Who are you? Ndio mwanzo na mwana ankunda na mwana nyondobia. Tuchape kazi wazee. Hii kazi ndio tunalipiwa hii. Hii. Umefanya nini ndani yake? Kazi yako nani hapa? Ni gani hapa? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Umemfanyia yeye nini? Umemfanyia yeye nini? Wewe ni Jojo pia? Wewe ni Jojo? Ha? Wewe ni Jojo? Umefanyia yeye nini? Umeweka nini ndani yake? Umeweka nini hapa? Ha? Huduma yake iko wapi? Kipawa chake iko wapi? Kipawa iko wapi? Kipawa yake iko wapi? Kipawa iko wapi? Sitaki story nyingi, nataka kipawa. Kipawa yake iko wapi? Kipawa yake mlipeleka wapi? Iko wapi kipawa? Mlipeleka wapi kipawa yake? Mlipeleka wapi? Ha? Mlipeleka kipawa yake? Mlipeleka wapi? Mlipeleka wapi? Eh? Ona hiyo moto. Kula hiyo. Kula hiyo. Tuko ndani tayari. Tuko ndani tayari. Tunawapomoa. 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 Nzani kulia mwene. Lia mwene. Lia mwene. Lia mwene. Nasema mlie mwene. Piga nduru mwene. Piga nduru mwene, nipatie moto hapa. Fire. Ongezea nyingine hapa. Fire. Tunawangoa mahali walipo. Fire. Kipawa tunafungua. Fire. Moja. Fire. Mbele. Fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Teketea, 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 teketea. Ungua na moto, ungua na moto, ungua na moto, ungua na moto. Nipatie moto hapa uone saa hii. Fire. Ile tunawachemusha hawa. Fire. Mahali wamejificha. Fire. Wakamataji wa vipawa. Fire. Wakamataji wa nyota. Fire. Fire sonyo nao. Fire. Changanyikiwa utoke. Fire. Changanyikiwa utoke. Fire. Fungua hema mara moja. Fungua. Fire. Fungua. Mmefunga nini hapa? Nini mmefunga hapa? Mmefunga nini? Mmefunga nini? Ha? Die. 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 Fungua. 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 Fungua yeye. Fungua kama mimi. Fungua kama mimi. Fungua. Mmefunga nini hapa? Mmefunga nini? Mmefunga nini hapa? Nini yake umefunga? Ha? Umefunga nini? Umefunga nini? Kumwa ndai hivyo. Hamu ndai na mziwa irudi hapa tena. Tumewazika kwa kaburi ya moto. Na hiyo kaburi tumeweka moto na damu ya Yesu juu. Na tunafungua huyu mtoto mdogo. In the name of Jesus, be free. Funguliwa, nimekurengeshea kipawa, nimekurengeshea nyota. In the name of Jesus. Hiyo ukishika hiyo unaungua kabisa. Toka. Fungua yeye. Fungua ukienda. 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 Moto, nipatie moto hapa. Fire. Beba kuja na yeye hapa. Fire. Hii sote tunachemusha leo. Fire. Leo hii hapa mtakaa. Fire. Sema fire. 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 Moto hapa. Fire. Moto. Fire. Fungua. Fire. Fungua. Fungua, fungulia hapo. Fungua, fungua. Kipawa gani ulimekamata? Kipawa gani? Kipawa gani? Ongea story fupi. Summarize your words. Summarize. We are time ndio kidogo, mambo ni mengi. Nimesikia wakisema hivyo juice. Time ni kidogo, mambo ni mengi. Hivyo haragisha mambo ni mengi. Nakufanya. Ulifanya nini? Mimi basi. Eh? Mimi ni baba.
Ati niwe umefunga? Kwani wewe ni nani? Mimi. Eh. Msichana. Wewe ni msichana? Yeah. Msichana, wewe msichana ni mchawi ama ni mrogi ama ni mganga? Ni mganga. Msichana. Sasa unangangia wapi? Mimi. Eh. Nilienda kuchukua yeye. Eh. Nikamchukua nikampeleka mbali. Mbali. Mkaenda mbali ni wapi? Barini. Barini mkamfanyia nini? Mkamfunga na uzi. Uzi, eh? Mara saba. Eh? Kachukua jina. Na mkasema nini? Mambo mengi. Hiyo uzi mlifunga mlisema nini? Tulisema tunafunga huduma wake. Eh? Tunafunga pesa zake. Eh? Baraka zake. Eh? Yeye ni mhubiri na anahubiri kwa Maringo. Oh. Anahubiri kwa Maringo? Yeye ni mwimbaji. Eh. Mataifa. Yeah. Nyimbo zake ziko wapi? Oh, angeimba lakini tulifunga. Angeimba? Mm. Ah, acha kusema angeimba, ataimba. Sisi ndio kusema sio nyinyi. Ataimba tu. Tuna rewind, tunamrudisha. Hapo alikuwa anataka kuimbia, hapo ndio atakuwa muimbi. Sema nitakuwa muimbi. Nitakuwa muimbi. Wapende wasipende. Wapende wasipende. Walike wasilike. Walike wasilike. Sasa msichana kuja msichana mganga. Unagangia wapi? Sisi ni wasichana wawili. Eh? Nduku yake bwana yake. Eh? Nduku yake. Dada yake, nduku bwana yake. Msichana atukuelewi. Ah. Hatujakuelewa hapo. Ama umeelewa? Eh? Ni wasichana wa bwana yake. Oh, my sister wa bwana yake. Kwani mnagwaka na wao? Mbona mnawajua zani? Mpaka mnawakosoa. Hai. Enemu ya gale spiritual. Kumbe ni mchene. Na mtu mwenye kala uchene, kala uchene, kala uchene. Admin, unaambiwa kaage hivyo. Ukisikia pepo imefungua mlango unaona mpaka ukule wanatupeleka. Hiyo ndio kuwa kuikala uchene. Kuikala u uchene ni wakwati. Sasa nyinyi wasichana na sasa hata sasa hivi mnafunga watu? Eh. Sasa mnafunganga aje? Ngoja mlipeleka baharini mkafunga uzi, mkafunga huduma, mkafunga pesa, mkafunga Maringo. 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 Uh-huh. Yeye alikuwa ni tajiri mkubwa. Huyu. Aya. Eh. Lakini tulishika zote. Mlishika hana kitu zaidi. Haja yake ni kuhangaika sasa na magonjo. Oh. Sasa nyinyi ndio mliweka hiyo? Sisi. Mko wawili. Mko wawili. Kwa majina? Ai. Utasema tu. Katika jina la Yesu. Utasema. Unataka tukulazimishe? Haya sema baba. Tusema haraka haraka. Jina. Sema msichana wa kwanza, jina yako, majina yako mawili. Sema jina yako. Hapo, tulia hapo. Tulia. Nimesema utulie. Ukitaka vita tutapelekana. Jina majina mawili. Wa kwanza jina mbili. Wa kwanza sema haraka haraka. Sema jina haraka. Masaa ni machache, mambo ni mengi. Eh? Eh? Au utasema. Okay, tukuonyeshe pande nyingine. Ndio tukuonyeshe pande nyingine. Paka mikono hivi. Sema hao waganga wawili. Hao waganga wawili. Nawashika namna hii. Nawashika namna hii. Nawafinya namna hii. Nawafinya namna hii. Sema fire. Fire. Sema fire. Fire. Ndio wao wanateketea. Fire. Lete wao hapa. Fire. Walazimishe waseme. Fire. In the name of Jesus. Fire. Aya sema haraka. Sema umelazimishwa. Unasikia hiyo njeshi? Hiyo njeshi hiyo itakuua saa hii tu. Sema majina yote mawili mkiwa wawili kila mmoja. Sema wa kwanza aseme jina. Sema haraka haraka. Wa kwanza. Eh. Kubwa wake. Ngoja nataka jina hiyo story nyingine nimesema masaa ni machache. Sema. Ndungulu naitwa Ndungulu mimi. Ndungulu. Eh, ndio nilianzia hiyo story. Na wapili? Wapili? Eh. Kasika. Ka? Kasika. Wana tu sito the names themselves they are betrayal. Unajua kuna majina inasaliti mtu. Kuna kajina unaweza hilo tu kana kusaliti. Ndungulu. Na ka? Hizi tu majina mnaitanga watoto. Muite mpate revelation kama kule kwetu. Unajua kule kwetu tukizaa msichana tunamuitanga mapenzi. Eh, hey, si kama huko kwetu mnaita mtu ndungulu.
Si unaona huko kwetu sisi majina ni ile na msiana tunamtwalia mapenzi. Amen. Tunamuita Saumu. In case tukikosa ile ya dukani tunatumia hii. Akianga. Akikweka deliverance ukamba kuyani ya moyo yani. Niweza jua wenye wa minombe anaita waka kazi za nina manawe wrong number. Amen. Kasikaka. Kasika kabiki ka, katiki kabiki hai ndungulu aliye mbele yenu ni mstana kutoka Ndungulu Village. Niko tayari kuwakaribia shairi. Welcome Ndungulu. Mchawi yote alikuroga na ako na tumajina ya aina hiyo ama mtu mnakaanga naye na ako na kajina ya mna hiyo. Nataka ni kutume kiunabi. Yes. Ukifika kwa nyumba chukua karatasi na bairo ya nyekundu. Uandiki hiyo majina na capital letters. Na uende hapo kando ya nyumba hapo uchome. Usome hii majina nimeindicate kwa fire. Yes. Ah, watu kama ni warogi waende hiyo nimechoma hiyo karatasi. Amen. Kizirani itawapata left, right and center. Amen. Watachanganyikiwa na vitu zako watawachilia. Amen. Sema fire ya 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 ya. Fire ya ya. Huyo mchawi. Fire. Waganga wawili hawa. Tunawachomea hapa. Fungua eh. Fungua. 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 Fungua vitu vyake. Fungua utajiri. Fungua. Fungua utafungulia hapo. Fungua sahi. Fungua kila kitu ulifunga. Hiyo kausi chukua lete hapa. Hiyo kausi tunaichomea hapa. Fungua. Fungua utajiri. Fungua pesa. Fungua ndoa. Fungua vyote. Fungua mashamba. Fungua ngombe zake. Fungua mbuzi zake. Fungua. Fungua mara moja. Fungua. Haya shikaneni mkono mwende. Shikaneni mikono mwende. Pia piga makofi ukirusha moto hapa. Fire anateketea. Fire. Ndungulu. Fire. Kasika. Fire. Kasini. Fire. Kamene. Fire. Kadiki. Fire. Wote. Fire. In the name of Jesus. Hey. Tumemfungua na tumemregesha vitu vyake. Kuja. Kuna msichana hapa wamesema makasi. Niletee makasi. You are free in Jesus. Kila mtu unaondoka hapa utafanya makosa makubwa sana kuondoka kabla hatujakuregeshea. Mana sahi tunapangusa nyumba, tunatoa cobwebs, tunatoa takataka, ndio pale mwisho tupande. Amen. Kwa hivyo jaribu kuondoka kabla hatujapanda. Bari yako. Kwa majina unaitwa nani? Purity Mwende. Purity Mwende. Yes, you are very pure. You are pure in art. Yaani mtu mzuri unaenda mbali. Amen. Utakuwa mwalimu mkubwa. Amen. Kuna kitabu ya hesabu ulipoteza last week. Nilisaidia kazi yangu akafanye kazi. Ulisaidia? Kazi yangu akafanye kazi. Mama yake ni nani? Eliza. Eliza nani? Ndunge. Umesikia hapo? Kitabu ilipewa kazi. Kazi ni anaitwa nani? Eunice. Eunice, exactly. Eunice Mwangeli. Mbula. Eunice Mbula, eh. Na kutoka hapo. Toka hapo sasa sabu naanza kuumwa na kichwa. Unasikia kuumwa na kichwa. Sema kila kazi, kila kazi. Mchawi, mchawi. Mahali alipo saa hii, mahali alipo saa hii. Akamatwa na fire, akamatwa na fire. Sema fire kama uko serious. Fire! Huwezi kuwa serious ukiwa umeketi. Fire! Si usimame useme kila kazi ni mchawi. Kila kazi ni mchawi. Kila anti mchawi. Kila andi mchawi. Kila ango mchawi. Kila ango mchawi. Kila guka mchawi. Kila guka mchawi. Kila shosho mchawi. Kila shosho mchawi. Fire! Fire! Fire, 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 fire. Fire! Achilia fire. Fire! Mahali walipo. Fire! Walio chukua. Fire! Nguo zako. Fire! Vitabu. Fire! Vitambulisho. Fire! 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 In the name of Jesus. Aya. Umewahi fikiria kwamba wanakuroganga? Aliniambia nifanyie tu class ilikuwa naitwa. Alikwambia? Anafanyia tu hapo kwa class. Anaenda kufanya? Ana yani ataandikia tu hapo kwa class. Oh, ataandikia hapo. Kwa hivyo hakubeba. Hakubeba. Kunguza kwao ni umesikia nikisema jifundishe kunena. Wakati alikuwa anafanya hiyo hesabu, alikuwa anaongea. Inahamisha naweka. Inahamisha hesabu naweka kwangu. Alikuwa amepewa instruction na huyo mama yake. Lakini wacha nikwambie. Hiyo kichwa inakusumbuanga inawarudia wote wawili. Amen. Na itawasumbua
iwasumbue. Kama watanusurika, watakuja kukuambia vile walikufanyia. Wakikosa kukuambia, ati wataenda na kichwa. Amen. Watalia ye kichwa. Andi aliendanga na kichwa. Baba, katika jina la Yesu, tumerudishia huyu msichana masomo yake. Tumenena uponyaji. Kichwa haitakuuma tena. Tumeihamisha hapa. Tumewarudishia hao hao tu walikukamatia masomo. Tunaachilia roho ya hisabati. Utakuwa msomi mkubwa. In the mighty name of Jesus. Kila mahali utaenda, hata vitabu zako mahali ziko saa hii, tumezi anoint na moto wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Be free. Enda na baraka za Bwana. In Jesus name. Amen and amen. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Kuna huyu mwingine tumeombea. Akana ndunguli ulongi. Kuna huyu. Pastor. Kako wapi kamchana? Aka tunaombea hapa huyu ana muhuduma. Aye. Kamchana kalikuwa hapa. Wanasema atahubiri kama nani kwao. Eh, ndio akakuja. Kuja. Hata ndunguli akuje. Ndunguli akuje. Huyu wa Julius Mulingi akuje. Yote jua kama wanajua na hao watu. Nice was feel. Shushu anaitwa nani? Shushu yako? Mwedia. Mwedia. Tuzito tu mtona azia wabi kamuzi. Wendo kaya dhani. Tuzina adhina mwono. Kito andika watu usietua. No, webebia. Hata we Yesu. Usu yata wamwe. Na umesikia wao ni tsunami. Tsunami ni kindu kiu. Kimu uto. Kiu inge wacho. By itself. Kuhuni mwedia wa aoi. Masomo, unaendelea aje kwa masomo? Eh? Unaendelea aje? Ufanyi vizuri. Unasikianga aje? Unasikianga aje? Tugaribia kuja kufanya mchana. Eh? Kwa nasikia unauma kichwa. Unasikia unauma na kichwa. Chemistry, napenda chemistry. Kwa nini upendi chemistry? Wewe unataka kuwa nini ukimaliza shule? Daktari. Kuna kitabu yangu ya chemistry ulipoteza. Kutoka hapo ukaanza kuchukia chemistry. Sasa si unaona mwanafunzi, walimu wale mko hapa mko spiritual. Ungeona mwanafunzi ni mzuri form 1, form 2, akienda form 3 msaidie kuchoose. Mwambie mimi kulingana na mimi nimesoma soma. Hii masomo hii ulikuwa unafanya vizuri, chukua hii. Itakusaidia kesho. Maana alianza vizuri akipenda. Form 2 anapenda. Lakini unaona sasa anaelekea kuchoose subjects. Na kwa sababu anajua yeye anataka akuwe daktari. Sasa wameanza ku withdraw kile kinaweza mfanya akuwe daktari mzuri. Anakamata, anaficha. Lakini tumekuombea tayari. Utapita mtihani na utakuwa hiyo daktari. Huyo mchawi by that name. We judge them by fire. We judge them by fire. Yes, Lord. Na hiyo kitabu mahali walipeleka. Pia huko tunatuma moto. Tunafungua chemistry yako. Tunakurudishia daktari yako. Pokea daktari yako ndio hiyo. Pokea. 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 Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. In the name of Jesus. Tumekurudishia anga ya masomo in Jesus name. Kuja. Oh, Bobo. Wewe ana. Magonjwa. Uko na magonjwa? Kama ngapi? Hey, angalia pande hii. Kuna magonjwa nyingi. Pole. Pole, isha hiyo. Magonjwa ishaenda tayari. Ni confirmation tu. Daktari ashakupima, nataka nikupatie description. Sasa maisha imeshakuwa mazuri. Usihangaike tena. Yesu anakupenda. Uko na magonjwa? Ulikuwa mtajiri. Hebu nielezee utajiri. Ulikuwa na nini na nini na nini? Pokea nguvu katika jina la Yesu. Aha. Ulikuwa na nini na nini na nini? Utajiri. Kwa na pesa. Ulikuwa na pesa. Umepata milioni mara tatu. Umepata? Milioni. Milioni. Mara tatu. Milioni. Hakuna yote ilikusaidia.
Nani anaitwa Ndungulu? Nani anaitwa Ndungulu? Ndungulu. Kuna mtu anajua anaitwa Ndungulu? Ngai kwa mimi ikila zinaibu kwa darabu. Nani anaitwa Ndungulu? Sister ya bana. Nakasika. Mwajua hao ni waganga. Aya, ujui ni wasichana lakini ni waganga. Na ndio wamekuleta hiyo matatizo yote imagine. Sema Bwana Yesu. Aliyenichimbia shimo. Aingie kwa hiyo shimo. Na mimi mtumishi wako. Ukanibariki. Oh, simama omba hiyo maombi. Sema aliyenichimbia shimo. Aingie kwa hiyo shimo. Na mimi mtumishi wa Bwana. Nikapate kubarikiwa. Nikapate kubarikiwa. Ninakuregeshia mali yako. Pokea milioni zako ndio hizo in the name of Jesus. Milango ifunguke 12 uregeshiwe milioni zako in the mighty name of Jesus. Na chochote kilikuwa kinakukula na wale walikuwa nakukula, saa hii wote tunawaweka kwa kaburi ya moto in the mighty name of Jesus. Na utajiri walikuwa wamekujikusanyia kupitia hiyo udhalimu na uovu tumekupatia, pokea ndio hiyo. Pokea, pokea mashamba, pokea ngombe za kukamua maziwa, pokea maploti, pokea magari, pokea vitu vyako. Receive your business, take it now in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata wewe pokea vitu vyako in Jesus name. I receive. It is done in Jesus name. Kuja. Niliona ukija hapa kwa barabara dereva karibu amfanye accident. Mara mbili. Nini ilifanyika? Overtaking. Ulijua nini kilikuwa kinaendelea? Hapana, nilikuwa naona ni speed ni haraka tu za madereva. Julius Molinge. Right? Am I right? Julius Molinge. Ni nani huyo? Ni jirani. Eh? Ni jirani. Aha. Na pia ni fundi amejenga sana pale nyumbani kwetu. Oh. Wazazi wanampenda sana. Ni marafiki. Si sana. Unajua ukiwa na miaka 12 huyo mzee ninamuona akija kwenu. Alikuwa na mazoea pia bibi yake wa kuja. Maanake tulipokuja pale wao ndio walikuwa majirani wa karibu. Kila mara walikuwa wanakuja nyumbani wanasalimia mama, wanampatia stories za kuingia kwanza ngule. Yaani they became so friend to my mom. Ah. Lakini kuna ile siku sasa alikamata wewe ukiwa na miaka 12. Alikuja akaitisha maji. Mama akasema, "Mudeu. Tia yule askewe ile anganya ile mtindi kevu kwa mwete." Nulika nawe. Sisi ndio hata miaka 12 ndio kwanza tayari. Tayari Yesu. Wazazi wale muna kujiwa na wageni, wacha kuingiza watoto kwa wageni wako. Kama utawaingiza, be very careful. Amen. Mimi kwa nyumba yangu ukipiga mlango, magila sema kila kamea rudi hapa. Hapa siku wako kajini. Mimi ndio nakaribisha. Maana taenda hapo wapigwe mshale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akisikia odi, nasema kuna mtu anaitana. Anamwambia sasa muambie. Mimi nimemruhusu sasa, si yeye anaenda, ni mimi. Unajua nakufundisha kitu very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujifundisha uko kwa nyumba. Odi, ndemu sisi hasunao. Uizone nganezi ano hivi hivele. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na gate kwa kufunga. Wakikuja unawachungulia, eh? Tukusaidia namna gani? Oh, ni wewe, eh, karibu. Sasa hivyo ndivyo ulikamatwa. Wewe ni mtu uko na utajiri, roho ya utajiri, unapenda kupea watu. Ndio maana unaona unapenda kulitumia kwa credit. Ananitumianga credit sana huyu. Jui kama wewe unajua namba yangu. Anitumia kwa credit, ah, basta, eh. Akiona nimenyamaza, "Hai, nataka tu kusikia sauti yako, nikisikia sauti huwa nabarikiwa." Situpate watu wako connected hivyo. Hati mtu anachokora pasa tu, "Hai, nilikuwa nakusalimia tu ni sauti yako." Kama una habari, hatuna marafiki. Nilikuja ku notice juzi Apostle, kama kuna mtu ataongea, maybe ni yeye aniongeleshe mimi ama mam ama Pastor Judy. Sababu sisi pastors hatuna marafiki. Watu wanaona wakitupigia simu tutawaingiza mapepo kulingana vile wanatujua. Lakini wewe unajua unatujua. Sasa zingine tujulie hali, to encourage. Ah, pastor, hai service ilikuwa very powerful. Ah, leo umetubariki. At least tunasikia ile kitu tunatoa inabariki watu. Amen. Nakwambia kweli hatuna watu wa aina hiyo. Hatuna wale wanapiga simu, "Pastor, ninanyongwa. Pastor, nimefungiwa nyumba. Pastor, nimefukuzwa." Sasa unashindwa hizi zote. Hakuna mmoja wa kusema, "Pasa umenibariki." Tupatieni
time mzuri tu. Sometimes Monday, sana sana Monday, Tuesday. Pasa na kuanga aelewe ako dunia gani. Mana kutoka Friday, kutoka Thursday, atujalala. Unalala, unasikia kitanda, unasukumwa hivi. Na ni kwa sababu Mungu anaandaa spirit yako, ndio ihudumie watu. Thursday ya kulala, Friday ya kulala, Saturday usiku ya kulala, leo Sunday atutalala. Tukienda kulala, roho zetu zinabakingi kwa madhabahu, zinaendelea kufuata wale waliwachwa. Wale wako connected, tunaenda kwa anga, tena tunawapatia vitu vyao. Sasa Monday anakuwa ako mwanadamu spirit. Mwanadamu spirit. Ako hapo amechanganyikiwa. Hiyo ndiyo masaa mzuri ya kumuongelesha, maana kuna kitu ataachilia. Ah, ubarikiwe. Ah, wewe umenikumbuka leo, hata Mungu akubariki. Hiyo neno yake moja itashika baraka yako ikuletee. Pokea revelation in Jesus name. Sasa utatajirika. Amen. Mungu atakufungulia milango 1 2 3 4 5 6 7 9 hapo hivyo. Kuna breakthrough itakuja, breakthrough after breakthrough, breakthrough after breakthrough. Na utaona vile Mungu atakuinua. Tukifika mwezi wa pili next year, anga yangu itakuwa tofauti sana. Amen. Milango itakuwa imefunguka kabisa. Amen. Pokea baraka zako in Jesus name. Amen. Mungu akubariki. Amen. Ah, Mungu akubariki sana. Amen. Ah. Maji baridi. Aya, huyu ameleta maji baridi. Si umesikia? Hii si sadaka. Nianze kusema pastor, unajua wewe unaweka. Amesema maji baridi. Hivi ikiwekwa hapo hakuna shida. Sawa sawa, viongozi wa kanisa? Yes. Viongozi wa kanisa ndio wanakusalitingi tu. Aza anakulanga sadaka. Najua anangojeanga aposto akiwa yuko. Aposto uliona? Hebu angalia hapo Facebook uone. Ni mwenyewe amesema maji baridi. Ile mdomo iko karibu si ndio itakunywa? Yes. Sasa aposto angekuwa hapa ningemwambia hii ni yangu. Lakini nimeambiwa ni yangu. Na nimeruhusiwa kukunywa kwa niaba yake. Amen. Hebu nipigieni mkono. Hallelujah. Nataka tumalize, lakini kuna mtu nataka nimeombea hapa kesi yake, nataka niisikie. Kuna mtu nimeombea. Hebu simameni niwaone. Unajua mtanielewa tu, mimi ni mshoti. Kuna mtu nimeombea, nataka kujua. Eh, mami kalanga. Kadhawi na miaka mingi kalanga. Uka mwitu, wewe na mbuka, kuja. Eh, kuja msichana. Kuja, kuja, eh, kuja. Mendi ulikuwa natafuta. Habari yako? Umetoka wapi? Wakati huko huko unafanya kazi huko. Lakini nasikia Mungu akiniongelesha prophetically. Wale watu wanataka kurekeshea huduma zao, gift zao. Kwa sababu ninapokuangalia spiritually, mimi sioni ukienda juu. Ninaona ukiteremuka. Ukiteremuka. Uteremuka. Hata hapo umefika sasa umeanza kuwa na wasiwasi. Nitateremuka mpaka wapi? Watu walikuwa wananiona nikiwa mbele. Lakini sasa naendelea ku drop. Unahisi aje? How what's your life experience? Eh? Mambo yako yanarudi nyuma. Ili nini? Unaweza tuelezea kidogo tu ndio tuelewe. Kuna mtu ashikanishi. Najua tumeongea na kwa mafumbo. Hebu kujeni hapa, hiyo kitu itawasumbua. Hiyo swi ni hapo mmesimama. Songa songa hapa. Ilianza aje hii kitu? Singi ya kwetu ndio imeharibika. Eh? Ni misingi ya kwetu. Misingi. Ndoa siko aje? Asisimami. Asisimami. Lakini ulikuwa umeolewa. Ujawahi olewa? Miaka ngapi sasa? Hakuna mwanaume ambaye kukuuliza. Kuna watoto? Kuna hata mtoto? Ungependa kuolewa? Jesus. Hao ndio watu Mungu alikuwa anatafuta leo. Rejected with no cause. Huyu mtu mrembo hivyo shule, wanaume kwa nini wanajifanya hawamuoni? Leo nitakufungulia wanaume wako. Ulikuwa na pesa, teremuka. Maisha huwezi penda ile ulikuwa unakonayo saa hii. Kuna mmoja mimi
Unaishi maisha sio yako. Unasikia kabisa hii si yangu. Umesomea nini? Ikakatikia hapo. Kivyo kwenu watu waolewi? Wale wameolewa ndoa zimefunjika. Wanaolewa ndoa zimefunjika. Niokoka. Unampenda Mungu? Si Mungu akupatia huduma leo? Inua mikono juu, funga macho. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakupenda. Nakupenda. Mimi ni mtoto wako. Mimi ni mtoto wako. Nipatie huduma. Nipatie huduma. Nipatie ndoa. Nipatie ndoa. Bariki na watoto. Bariki na watoto. Madhabahu ya kwetu. Madhabahu ya kwetu. Iniachilie saa hii. Niachilie saa hii. Madhabahu ya kwetu. Madhabahu ya kwetu. Niachilie. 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 Ah, ndio hiyo inakuachilia. Ikuachilie. Ikuachilie. Achilia. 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 Patia moto hapa. Fire. Ipatie moto. Fire. Madhabahu ya kifamilia. Fire. Achilia mhubiri. Fire. Achilia maisha yake. Fire. Achilia ndoa yake. Fire. Inakuchoma na moto. Fire. Maroho ya uko. Fire. Madhabahu ya kutolewa. Fire. Kujika. Fire. Kujika. Fire. Kujika. Fire. Muachilie. Fire. Muachilie. Fire. Utamwachilia? Hautamwachilia. Uwezi achilia wewe. Kwani mko wangapi? Mko wapi? Mko wangapi hapa? Ha? Mko wangapi? Amuta achilia yeye. Mulifunga. Huyu hata endelea. Hawezi olewa. Muliamua. Sasa mulifanya nini ndio asiolewe? Mulifanya nini? Mulifanya nini? Mulifanya nini? Ha? Mulifanya nini? Mulifanya nini? Inaisha. Mulifanya nini? Mulifanya nini asiolewe? Ha? Kifungo, mulifunga wapi ndoa yake? Ndoa yake mmefunga wapi? Ndoa yake mmefunga wapi? Amuta sema. Mko na nguvu? Mko na nguvu? Ha? Okay, tumewashika basi. Tumewashika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You, family otters. Family otters. We destroy you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Family otters. Holding our marriage. Loose. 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 Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Tunawachoma. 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 Somebody give me fire. Madhabahu ya kifamilia inaokamata ndoa. Tunaichoma. Tunaichoma. Choma ichomeke hapa. Choma. Choma. Teketea. Fungua nyota. Fungua ndoa. Fungua. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa. Fungua ndoa nione. Fungua. Fungua. Fungua nipatie ile mafuta. Fungua ndoa. Utaifungua. Anointing breaks yoke. We are breaking every ancestral altar in the mighty name of Jesus. Unaona? Nilisema hapa na nikarudia, kuna ndoa ya mtu itafunguliwa. Ulisikia nikisema? Ndio hizi. Na Mungu angeruhusu aende kabla hiyo haijafunguliwa. Utaona mtu ameolewa na 47 na akazaa, utaona na uishi. Amen. Wewe madhabahu uishi. Isha. That is anointing. Anointing is against you. Anointing is against you. Break. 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 Loser. Loser. Achilia roho yake ya ndoa. Achilia mwanamume wake. Achilia husband. Achilia husband yake. Achilia husband yake. Sema ninaposema fire. Ninaposema fire. Nikipiga piga makofi. Nikipiga piga. Nikiwa nimesimama. Nikiwa nimesimama. Husband yake anaachiliwa. Husband yake. Harusi yake inaachiliwa. Harusi yake. Haya sema fire. Fire. Hiyo inavunjika. Fire. Madhabahu. Fire. Iliyokamata harusi. Fire. Iliyokamata ndoa. Fire. Sema fire. Fire. Piga makofi. Fire. Inapasuka. Fire. Inapasuka. Fire. Ndio hiyo. Fire. Ndio hiyo. Fire. Inapasuka. Fire. Anawachiliwa. Fire. Nyota ya ndoa. Fire. Ndio hiyo. Fire. Ndio hiyo. Fire. Ndio hiyo. Fire. Moto unachoma. Fire. Moto unachoma. Fire. Laana ya uko. Fire. Laana ya uko. Fire. Maagano. Fire. Ya kifamilia. Fire. Inavunjika. Fire. Inavunjika. Fire. Wacha ivunjike. Fire. Wacha ivunjike. Fire.
Kuja. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa yake. Now. Fungua. Toa. Toa hiyo uchawi. Toa hiyo uchawi. Take it out. Take it out. Take it out. Take it out. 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 Somebody say out. Somebody say out. Somebody say out. Somebody say out. Out. By fire. By fire. By fire. By fire. Kwa mafuta. Nura zinafujika. Ndio hizo zinatoka. Hizo zinatoka. Waachilia ndoa. Waachilia ndoa. Fungua ndoa yake. Toa hiyo maagano. Toa maagano. Maagano ya ukoo. Hiyo inateketea hapa. Inafujika. Toa. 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 Toa hiyo maagano. Toa hiyo maagano. Toa eh tabika hapa. Tabika covenant zote za anti marriage. Come it out. Form it out. Form it out. Covenant za anti marriage. Form it out. Form it out. Form it. Form it out. Form it it out. Form it out. Form it out. Every altar of anti marriage break loose. Break loose by the blood of Jesus. Loser marriage. Loser. Loser out. Uchawi yote ya uko. Na rejection walizo kuwekea tumezivunja. In the name of Jesus, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa. Toa yote, toa yote, toa yote, toa. In the mighty name of Jesus, walio kuoa kwa ndoto, pia wao tunawaua, tunawaua kabisa, tunawatoa na sumu ambao walikunywesha, tunawatoa, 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 watoke, watoke, vomit watoke, vomit watoke, vomit watoke. Wanaume wote walio kumiliki kwa ndoto na kiroho tunawangoa. Somebody say fire. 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 In the name of Jesus. Unaona, is a family altar. Imetoka mpaka na damu. Wait. Imetoka mpaka na damu. Come and see for yourself. It's blood. Blood. Leo hii hata kama ulifungwa na nini, haki utafunguliwa. Amen. Metoka na damu. Huyu ataolewa na atazaa. Amen. Kwanza isia yambe double. Amen. Double for trouble. Amen. I prophesy in the name of Jesus. Uh-huh. Any single blessing you lost is coming for double. Amen. Receive. Sijapenda amina yako. Amen. Receive double for your trouble. Ruka juu sema nakamata. Nakamata. In the name of Jesus. And I speak the favor of God. Favor. Nimekufungulia mzee wako. Na Mungu hata kuletea maskini, hata kuletea mutajiri. Katika jina la Yesu. Ndio ushuhuda wako uhubiri hii kanisa dunia mzima. Waseme hatujawahi ona mwanamke ameolewa at that age na akapata watoto. Pokea watoto wako. Watoto wako unapokea. Mwanaume wako anakuja. Mahali alipo tunamfungua. Na tunamuita katika jina la Yesu. Ukitoka hapa wao ndio watajileta. Hautawatafuta. In the mighty name of Jesus Christ, be free now in the spirit and in the body in Jesus' name. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Inua mikono yangu tu omba neema ya Bwana inimulike. The mercies of the Lord, let the mercies of the Lord locate me. Let the mercies of the Lord locate me. Na huruma na rehema za Bwana zinimulike leo katika jina la Yesu Kristo. Kilichokula watu wa kwetu kisije kikanikula katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa nini jambo lipilo yeye asilo liweza liseme liseje? Kwa nini jambo lipilo yeye asilo liweza? Nenebra, nenebra, yaona kaitaku ulaote asia ukungu. Amen.
tengeneza yo yaona gaita nenebra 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 yeso masokota la bakashanda la basuta Sakapousha kata Ilapous kata ya makapinda la masuta la pi In the mighty name of Jesus I prophesy in the name of Jesus Next year time like now Will be having your own home Utakuwa na nyumba yako katika jina la Yesu Inakutabiria ndoa yako sasa imerudi Inakutabiria mume wako amewachiliwa Mwaka mwingine majira kama haya Utakuwa na ndoa yako Utakuwa na baraka yako Inatangaza unaregeshewa Wewe uliyeibiwa vitu vyako pokea uregesho Wewe uliyeibiwa mali pokea mali yako Wewe uliyeibiwa magari pokea magari yako Wewe uliyeibiwa afya yako pokea afya Wewe marafiki zako walikuacha Mungu analeta marafiki wapya Mungu analeta marafiki wapya Hakuna jambo Bwana asilo liweza Katika jina la Yesu Kristo Hao waliochoka na wewe Mungu atawaondoa Ataleta wengine ambao watakupenda dada yangu. Machozi yako imepanguzwa leo. Utaishi kukumbuka siku ya leo. Tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mungu alinikumbuka, akaniregeshea life partner wangu. In the name of Jesus. Nimeandika katika anga yako kwa upako katika hii madhabahu ya kwamba hautaitwa mkiwa tena. Hautaitwa mtu asiye na rafiki tena. Hautaitwa mama wa kuchukiwa tena. Kuanzia siku ya leo kibali cha Bwana kiko juu yako pokea neema ya kukubalika pokea mafuta ya kupenya pokea vitu zako ambazo ulipoteza receive double for your trouble in the mighty name of Jesus mada power ya kwenu yasikia sauti ya Bwana ya kwamba hayatakutesa tena damu ya Yesu Kristo inakunenea mema regeshewa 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 salika upya katika anga ya neema somebody speak in other tongues now Revival is coming upon your life. Nguvu za Mungu zinatembelea watu. Na watu walio tayari wanafunguliwa. Madhabahu za kifamilia zinakuachilia. Yes, speak in other tongues now. Le pasota la makusa kata. Yera para para pasha kata. Receive anointing now. Receive the power beyond boundaries. In the name of Jesus. Your life will never be the same again. Your season, your dawn has come. Kwako kumepambazuka. Kilio kinaweza kikadumu usiku. Lakini asubuhi furaha inakuja. Pokea furaha ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. I receive. Pokea furaha ya Bwana. I receive. Wewe uliyekuwa unalia, pokea furaha ya Bwana. I receive. In the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Asongea, asongea hapa kwenye msichana. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka. Mara yako kwanza kukuja hapa. Wewe ni mshirika hapa? Ni mara ya pili. Oh, ulikuja ya kwanza lini? Last year Sunday. Last Sunday, unasoma wapi? Marekani. Uko form? Form 1. Ulipoteza kitabu ya hesabu? Ndio. What happened? Nilipeleka kitabu kwa ofisi, nikiwa class 6. Na nikapoteza kitabu changu. Ujawai sahau hiyo kitabu paka wale Kitu yote ulipoteza na ujawai sahau Ujue mahali hiko inatumikishwa kufight wewe Unaishi na nani? Mama Na shushu? Shushu wako wakawai? Alikuwa na rafiki na mwalimu wenu wa class 6 Ama ujui? Sijui Masomo yako imefunguliwa Sawa. Utakuwa mtu mkubwa. Amen. Mtu anasemanga amen mikono ikiwa juu hivi. Juu hiyo si juu. Utakuwa mtu mkubwa. Amen. Kile kilikula watu wa kwenu hakita kukula. Amen. Anayetaka uishe ndiye ataisha. Amen. Anayepigana na wewe Mungu anapigana na yeye. Amen. Na kuanzia siku ya leo na kunenea katika hii madhabahu. Na mafuta iliyo mahali hapa. You'll be very different from any other person in your family. Amen. The spirit of God is coming upon you now. Amen. The spirit of success. Amen. The spirit of prosperity. Amen. The spirit of mighty. Amen. Pokea roho ya masomo. Amen. Enda ukapenye katika jina la Yesu.
nabadilisha mitambendi zako za kiroho. Kile kinakulanga watu wa kwenu akita kuona anga yako ya kiroho, sasa wewe ni mtu tofauti. Pokea neema mpya, pokea anga mpya, pokea masomo yako, pokea nyota ya masomo, pokea nyota ya daktari, pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, take it, take it, take it, in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tumalizie na huyu, alafu utakuja tu nikuwekelea mkono. Kugunguza tu hivi, sina story nyingi na wewe. Nikwambie Mungu akupaonekanie, nimekurekeshia kipawa yako. Hivyo ndivyo maisha yako itabadilika. Mpatie moto tusaidie huyu. Fire! My phone, help me with my phone. Thank you so much. Ya, hapa kuna pesa imekuja. Kuna mtu ametuma pesa hapa. Saidia tuende pale. Damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, nasema damu, damu ya Yesu, haleluya, safisha kabi mapepo ya shetani, ameshindwa kabisa. Mapepo ya shetani ameshindwa kwa damu. Mapepo ya shetani ameshindwa kwa damu. Asifiwe Mwokozi. Kamzungu Mary, nimekuona hapa na Mungu akanizungumzia juu yako. Kaniambia ni kuombee spirit of rejection, kukataliwa. You are qualified in many things, but nobody acknowledges that you qualify. It is a spirit of rejection, it is a demon of rejection. As I'm looking at you, mahali ulipo kamzungu, ninaona ukiwa na vitu tunaitanga strange marks in your body. Strange marks, alama ambazo ujui zilitoka wapi. And the spirit of God is telling me to pray for you, because God wants to deliver you and connect you with a major job. Kazi ambayo itabadilisha your life once and for all. Utakuwa unalipwa mshahara ya about 100,000. Kamzungu, wherever you are, nataka uinue mkono wako mmoja, wekelea hiyo simu yako mahali, na mwingine ushike kwa tumbo yako. There is anointing coming upon you. That demon inside of your body, inapoongea na wewe saa hii, inaanza kuchomeka na moto. Wekelea mkono hapo kwa tumbo, mwingine inua juu. Hata kama uko hapa church, weka hapa. Kuna moto nasikia unatoka kwa hii madhabahu unakuja hapo. Kila roho iliyo ndani ya mwili wako ndio imekamata huduma yako, imekamata kipawa chako, imekamata baraka zako, imekamata mali yako, imekamata nyota yako. We roho ya shetani, toka, mtoke mtu huyu. Mwachilie, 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 mwachilie. Toka, toka, toka kabisa, toka. Linakuchoma na moto, toka, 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 toka. Hiyo tumbo inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Kila roho ya shetani iliyo ndani ya mwili wako, out, out. Chomeka utoke, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Toa stretch marks, toa hizo alama za kishetani. Toa, take it out, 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 out. Be delivered, be set free, funguliwa, in the name of Jesus. I set you free, unconditionally, funguliwa. Wekelea hiyo mkono ilikuwa kwa tumbo hapo kwa utosi. Inakuwa anoint, hiyo ni mafuta inakuwa anoint nayo. Anointing of favor. Enda kwa kubalika sasa. Pokea kukubalika ndio hiyo. Pokea, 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 pokea. Receive, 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 receive. In the name of Jesus, you are free, and I connect you with your miracles, your divine helpers. In Jesus' mighty name, I pray and I believe.
Amen and amen. Kamuzungu, you are delivered. Nangojia kuona testimony yako katika hiyo hiyo page ama utumie hiyo namba iko hapo. Utume testimony kile umetengewa na Mungu, maana ninaona sikiza maneno yangu. Utapata kazi kubwa. Itakulipa more than 100,000 Kenya shillings. A prophecy for one is a prophecy for all. I receive. Hata unaweza pokea mamilioni ya pesa. Amen. Pokea katika jina la Yesu. I receive. God bless you so much. Kesho ni Monday. Saa 6:30. Stay tuned on that page. We'll be coming there to prophesy to you, to pray for you, and to stand with you, and above all, to teach you undiluted word of God. God bless you so much. We love you. Please appreciate our viewers over the TV. Hallelujah. Kings Love TV. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen.